Tunasema kwa Kiswahili, aliye na macho aambiwi nini? Aambiwi tazama. Nikiwa hapa naona maendeleo mapya kwa shule hii. Sihitaji hata kutembea kwingine kujua ya kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta inafanya kazi. Na hatuwezi kusema sasa ati msimu wa siasa umefika. Ati sasa tusahau mambo ya maendeleo kwa sababu tumefika msimu wa siasa. Siasa inaambatana na maendeleo. Si ndio? Mimi hata sielewi kama kuna kingine inaitwa siasa. Siasa ni maendeleo. Tunapigia watu kura, wakalie viti, ndio watu endeleshe nini? Maendeleo. Sasa hatuwezi kugawanya kusema hii ni siasa na hii ni maendeleo. Na siasa nzuri ni kupeana credit where it is due. Ama namna gani? Hatuwezi kuzunguka Kenya hii tukisema Uhuru hajafanya kazi. Na zile barabara tunapitia ni zile ameweka lami. Ile masule tunasomea ni kule amejenga madarasa. Lakini tunasukua tukisema hajafanya. Uhuru, take you seriously ukiwa unasema hivi. Because your credibility becomes a problem. When you tell people, watu wanajua na wanaona, unawaambia hakuna kazi inafanyika. Na saa hiyo unasema hivyo, wewe ndio umebeba hata pesa ya hiyo maendeleo ya serikali. Ndio unapeleka cheki huku. Halafu unasema hakuna serikali inafanyika. Tunaweza kufanya hiyo kweli?